wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa sababu ya neema yangu ya ajabu. Kuna wale walimetuma arafa zao kwamba niweze kuinua katika madhabahu haya. Bwana Yesu ninawainua. Kuna wale waliuliza kwamba kwa nini tunateseka. Bamba mateso yalionekana kwamba walikataa Mungu. Bwana waliporudi kwa Mungu kuna mambo ilifanyika. Kuna mabadiliko yalifanyika. Bwana Yesu, wale wanaotokwa na mimba, Baba ninakemea kila maroho za kutokwa na mimba katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho za kujinyonga. Tazama Bwana, kuna madhabahu yaliyoinuliwa Desemba hii ili itese watu. Naombea usafiri wa kila aina katika jina la Yesu Kristo. Bwana umesema tusiogope mkubwa wa Babeli. Navunja kila ngome na kila miinuko katika jina la Yesu. Kila mikutano ya giza mahali iko natuma moto, ninawatawanya na pendua meza zao na pendua viti zao katika jina la Yesu. Nawaachilia damu ya Yesu ikatende miujiza na ikatende miujiza katika jina la Yesu. Mali huko ukapokee muujiza, mali huko ukapokee miujiza. Kuna wale wako hospitalini, Bwana nawaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Kuna mama anayejifungua. Hiyo ni valida ntavelo valida nishiwa na damu. Natuma damu yako. Vile Bwana ulinijaza damu, natuma damu ya Yesu Kristo. Right now my father. Baba ninakuheshimu kwa sababu unatenda makuu. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.